Wapendwa wana semina wenzangu, mtakumbuka katika workshop ya tarehe 2 niligusia kidogo sana juu ya tool inayoitwa twint. Hii ni moja tools ambazo zinatumika katika open source intelligence kwa maana ya OS int. Tool hii inatumika katika tafuta kugather information ambazo zinakuwa shared kwenye Twitter. Sasa basi, kwa hiyo nilipenda wakati ule niweze kueleza namna gani tunaweza kupata na kutumia tool inaitwa twint. Sasa kwa sababu tulikuwa na muda wa kutosha, hapa nitaiweka kwa kirefu katika hii video yetu. Twint kama zilivyo tools nyingine za hacking au tunaita information security auditing, inapatikana katika GitHub. Ukiingia katika link hii hapo juu, utaingia kwenye GitHub, utapata twint, na vile vile wakati unaifanyia configuration uhakikishe hizi dependencies zote ambazo ni requirements ambazo bahati nzuri ziko kwenye final requirement text unaziinstall kama ambavyo tumefanya installation katika zile tools nyingine. Twint ina features nyingi. Kwa leo nitapitia feature moja tu, lakini ningependa kuwashauri na kuwashawishi kwamba pindi mtakapofanya configuration ya twint muweze kupitia features zote na muone jinsi ambavyo ilivyo na nguvu. Ni tool moja ambayo ni nzuri sana kucheza nayo, hasa unapotaka kufuatilia tweets za aina mbalimbali ili zisikupite. Baada ya kufanya configuration ya twint na kufanya setup inayotakiwa, basi unaingia katika folder lake na unaingiza command hii. Kwa leo nataka niwaoneshe juu ya command moja tu, command ya kutafuta tweet according to geographic location, kwamba unaweza ukaamua kutafuta tweet ambazo zime origin katika eneo fulani au katika jengo fulani. Nitafanya mifano ya maeneo kadhaa. Nitafanya kwa Kariakoo, nitafanya kwa Dodoma, nitafanya kwa Nairobi, Kenya. Sasa hebu tufuatilie na tuone ni jinsi gani ambavyo twint iko very powerful katika kugather information. Hapo tunakwenda katika Google Map ili tuweze kupata coordinates kwa maana ya latitude na longitude. Tuta copy hapo, alafu tutakwenda kwenye command prompt au kwenye terminal na tuna invoke twint kwa kutumia command hiyo hapo ambayo ni pipe yani pipe environment. It's a virtual environment ambayo inatumika kurun twint. Alafu hapa tutapost zile coordinate na tutaweka coverage kwa maana ya radius. Itakusanya tweet katika eneo hilo hapo la Kariakoo, lakini tumechukua radius ya kilomita 10, na nitatafuta tweet zenye email na zenye namba za simu. Kama tunavyoona kuna tweets nyingi hapo, zina namba za simu, zina email. Kama unavyoona hapo, napata massive information ya namba ya simu, kuna email address, kuna namba ya simu hapo.
Baada ya hapo tujaribu kuongeza coverage kutoka kwenye kilomita 10 radius, tutaipeleka mpaka kilomita 30. Hii ni radius. Kwa hiyo kwa pale Kariakoo hesabu kilomita 30 radius. Kwa hiyo zile information zinaongezeka zaidi kwa jinsi ambavyo unaongeza ile coverage. Hapa tunabadili badala ya Kariakoo nataka tuende tujaribishe Dodoma. Hapa tutakusanya tweet zote ambazo ziko Dodoma katika ile radius ambayo tutakuwa tumeichagua kwa maana ya coverage. Na huku mtaona kuna very interesting tweets. Coordinates unazipata kirahisi kwa kutumia Google Map. Kwa pale kwenye Google Earth, switch kwenye Google Map itakupeleka kwenye coordinates. Okay, nakuja kwenye terminal. Naondoa hizi options za simu na email. Oops, hapa nimekosea. Kama unavyoona dash 2, lakini 20 itarudisha tu bila kutoa output. Kwa hiyo tuondoa hiyo hapo. Okay. Piga enter. Then inaanza kuzikusanya hizo tweets 30 km radius kutoka katikati ya Dodoma. Kama tunavyoona kuna tweets nyingi, na tweets hizi zinazopatikana kama tuliona kwenye options za tweet, unaweza ukazi export katika format yoyote kama CSV, kama text. Na CSV essentially inafunguliwa na Excel, kwa inakuwa organized katika utaratibu ambao unasomeka vizuri na kwa urahisi kabisa. Kana watu wa Dodoma wana tweet kweli kweli. Kwa tuipe muda irani kidogo, baadaye tutai-stop tu kwa nguvu kwa sababu tweet ni nyingi. Naona kuna mtu ana tweet habari za anyway nisizitamke, lakini ukipitia utaziona mwenyewe. Kuna tweet za ajabu kweli. Hii ni tool moja ambayo ni powerful kwa kweli, na ina switch nyingi ambazo ukazi configure au ukazi customize zikakupa matokeo ambayo pengine hukutegemea kama unaweza kuyakuta katika tweets mbalimbali. Hasa feature hii ya geographic location, kwamba mara nyingine unakuta watu wako kwenye vikao
lakini wakati huo kuna watu wana tweet kutoka humo kwenye vikao. Sasa unaweza uka set tweet ikajaribu kukusanya tweet zote ambazo zinatoka katika eneo hilo wakati kikao fulani kinaendelea. Na unaweza ukaweka option kwamba unataka tweet zenye keyword fulani, itakupa tweet za na hiyo peke yake. Na tweet inachokifanya ni kwamba itaanza kudisplay zile most recent tweets, lakini itarudi nyuma mpaka katika tweets ambazo kwa sababu Twitter ina information zinakuwa stored kwenye server zao. Kwa hiyo tweet inachokifanya ni kwamba ina pull kuanzia most recent tweets, inarudi nyuma mpaka katika muda fulani, na unaweza ukaspecify kwamba nataka ni display tweets za katika kipindi fulani. Hapa katika mfano huu sikuweka limit ya muda, kwa maana duration. Tunaenda ku display tweets. Sasa hapa tunaweka tweets na keyword mbalimbali. Kwa mfano najaribisha keyword ya neno serikali katika eneo la Dodoma, kwamba tweet gani ambazo zimeandika neno serikali, itakupatia tweet hizo. Najaribisha tweet neno Nyerere. Hapa nikilenga sana kwa Dodoma, kuna eneo maarufu linaloitwa Nyerere Square. Kwa vyovyote vile tutakuta tweet nyingi sana ambazo zimetaja hilo neno. Nimemaliza. Unaweza ukajaribisha tweet iliyotaja neno ega, ukaona watu wanasema nini kuhusiana na ega. Hapa hebu tujaribu Nairobi, tuone Nairobi nao wana tweet nini. Hizi tools kama nilivyowaambia wakati wa workshop, unaweza ukazifanya na ukatarget eneo lote la dunia. That is the beauty of cyber war. You can execute cyber war seated in another geographic location, physical geographic location, lakini uka-attack very far bila kujali physical boundaries. You see, hii ni tofauti na vita ya kawaida. Hapa natupeleka Nairobi. Ngoja tuchukue coordinates hizi. Alafu tuzipeleke kwenye terminal yetu. Tuweke na coverage anzia na kilomita 20,
kutoka center ya Nairobi. Hapo nimekosea, natakiwa weke space kati ya coordinates na ile distance ya coverage. Baada ya hiyo comma tunatakiwa weke space. Okay. Hapo itaanza kutupa zile tweets kama tunavyoona. Nairobi kwa kweli wana tweets nyingi sana, na zenyewe sitaacha zirani zote, badala yake nita stop. Lakini katika mazoezi unaofanya unaweza ukajaribisha kuacha irani kwa muda ambao unataka, na vile vile iset weka switch ya O kwa maana output file, alafu utengeneze file labda katika format ya CSV au .txt, ili information zote ambazo zinazikusanya ikazihifadhi huko. Okay. Na check Nairobi wanasema nini kuhusu Tanzania. Sasa hapa nimeweka option ya neno Tanzania katika coverage hiyo ya Nairobi. Kumbe jamaa wanaongelea sana habari za Tanzania. So, hivi ndio namna ambavyo unaweza ukaiset tweet na ukaitumia tweet katika kufanya open source intelligence au SINT. Na hii ni nyenzo mojawapo katika kozi inayofuata ambayo tumepanga kufanya mwezi Oktoba mwaka huu. Tutaangalia na nyenzo nyingine, tools nyingine, hasa zile ambazo zinashughulika na Instagram. Hiyo nyenzo mojawapo ipo tayari na tutakuwa tunafanyia tu. Manyingi tunachopenda kufanya katika research kwa tools ambazo tunaona kwamba zina mapungufu fulani ya features, tunajaribu kuzicustomize pale tunapoweza, kwa sababu katika GitHub unaweza kupata mpaka source code kutegemea unatafuta katika eneo gani. Ukienda katika dark web you can get up to source codes. Sasa zile tunajaribu kuzicustomize ziweze kufiti katika mazingira yetu. Ile ya Instagram na mimi na nyewe mtaipenda zaidi pengine kuliko hata 20, kwa sababu ina features nyingi na tumejaribisha mpaka sasa hivi tumeona iko vizuri. Bado tunapungua, it lacks some stability sababu ya kuhang katikati, lakini tunaamini mpaka kipindi cha Oktoba itakuwa na hiyo tool ya Instagram iko katika mfumo mzuri zaidi. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa kuhudhuria katika workshop yetu ya tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa kweli mlitunga mkono vizuri sana, na tuwakaribishe katika workshop zetu zinazokuja, na mimi tutajiandaa vizuri zaidi ili kuweza kumit au kufikia katika tarajio ambalo wengi wenu pengine mlikuwa nalo au mnalo juu ya workshop ambazo zinaandaliwa na zitakuwa zikiandaliwa na AARSC. Na workshop ya Oktoba, Mungu akipenda, nafikiri tunaweza tukawaleta na wenzetu wa Finfisher kama ratiba itakuwa inaruhusu. Tukajaribu kufanya workshop ambayo kidogo ni ya kimataifa, international workshop, na kudemonstrate nyenzo nyingine ambazo ni bora zaidi. Asanteni sana na karibuni sana kwa kweli.